Ni sasa msije kuwa na majivuno. Mjue ya kwamba sio nyinyi mnashikilia misisi, bali misisi ndio inashikilia nyinyi. Alafu asema ukiwa pale uwe unakumbuka ya kwamba mwingine alikatwa ili wewe ubandikwe. Alafu akasema na ujue alikatwa kwa ajili ya kutokuwa na imani na kutotii, ili hata wewe usije ukaanguka kwa mtego huo huo. Alafu anasema na kama kweli Mungu alikuwa na urahisi wa kukata kijiti ama tawi ambalo lilisaliwa na mti huo, je, atakuwa na urahisi gani kukukata wewe ambaye ni kuletwa umeletwa? Si ati ni kusaliwa umesaliwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Now, nikasema ya kwamba tulipo wanaposema wokovu, wakati Yesu alileta wokovu, nilisema jana wokovu ulikuwa wa Israeli, haukuwa wa mataifa. Sasa kwa maana ufalme wa Mungu ulikuwa umepewa Muisraeli, wala haikuwa imepeanwa kwa mataifa. Na nilisema ndio maana cha Yesu alipokuja hakuhubiri nje ya Israeli. Injili yake yote ilikuwa ya Israeli, kwa maana yeye alikuwa analetea ukombozi wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na jana nilipeana mfano ya mwanamke Msamaria ambaye amekuja kuomba mtoto wake aponywe. Na alipofika anamwambia Yesu, mtoto wangu ni mgonjwa, naomba utamponya, na Yesu asijibu jambo. Amekimya. Akakimya kwa muda, na mama yule alimfuata siku kadhaa mpaka mitume wakaghadhabika, wakachoka. Wakamwambia Yesu, kama hautaki kumponya basi mfukuze, kwa maana anatusumbua. Kila dakika ni kelele. Anasema tafadhali, anapembele sana. Lakini nauliza, kwa nini Yesu asimponye? Kwa maana yeye ni Msamaria na wokovu wake ulikuwa unaletwa kwa Wayahudi. Kwa hivyo huyo Msamaria hana haki ya uponyaji, kwa maana uponyaji huu ni wa Wayahudi. Lakini Yesu naye hataki kumfukuza, kwa maana yeye amebeba huruma. Akikuja hajabeba sheria tu, amebeba sheria ikiwa na huruma, ambaye sheria ya Musa ndicho ilikosa. Sheria ya Musa ilikuja ikiwa sheria peke yake, lakini Yesu alipofika alibeba sheria ile, lakini akaongeza huruma. Kwa hivyo mahali sheria iko na mahali sheria ina hukumu, kwanza anaruhusu huruma ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. So mama huyu kulingana na sheria hawezi kuponywa, lakini kulingana na huruma hawezi fukuzwa. Halo? So Yesu akakimya siku kadhaa, na mama angali anasunguka, anasema si mtoto wangu atakufa, nisaidie Bwana. Yesu haongei. So alipo wakati Petro alimwambia Yesu, sasa fanya hivi, fukuza mama huyu kama hauko tayari kumponya. Biblia inasema Yesu wa dakika hiyo ndiye aliongea. Akamwambia Petro, unajua si vizuri kuchukua chakula ya watoto upee mbwa. Sasa watoto hapa ni Waisraeli. Mbwa ni mataifa, ni sisi. Sawa? Sisi ndio mbwa. Sasa mama, kwa maana alikuwa anajua sheria, yule mama akamtazama Yesu akamwambia, ni sawa, mimi ninajua, ni kweli hivyo umesema, ni kweli, na chakula ya watoto haiwezi pewa mbwa, lakini Bwana, si hata mbwa ukula makombo ambaye huanguka katika meza ya watoto. Dakika hiyo ndiye aliweza kufungulia mtiririko wa uponyaji katika maisha yake. Ni kama anamwambia, nilisema sana mzee, ukiwa unakula chakula, una nyama unakula, moja ya
atakula kwa maana imeanguka. Lakini yule atakula bado atakuwa amekula nyama. Na hakuna kitu kitakuwa kimepunguka kwa nyama hiyo kwa sababu imeanguka. Na uwezi sema aliyekula kwa mesa ndiye alikula bora, nyama bora kuliko ile alikula iliyokuwa chini. Kwa maana yote ilikuwa nyama na yote ilikuwa ya sahani moja. Sasa mama anamwambia ni sawa, ruhusa basi sehemu ya nyama chini niokote, kwa maana bado itakuwa nyama. Dakika ile Yesu akamtazama akamwambia, mama, sijawahi ona imani kama yako katika Israeli. Basi ondoka, mtoto wako ako sawa. Era wa wokovu haukuwa wetu. Sawa? Wokovu si sehemu yetu, ilikuwa sehemu ya Israeli. Lakini Biblia inasema alipokuja kwa walio wake walimkataa. Walipomkataa, Biblia inasema kwa walio muamini akawapea uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. So sisi tukapewa nafasi kwa maana waliopewa walikataa. Wale walipewa ufalme. Kama Muisraeli, huwa nauliza, kama Muisraeli angekubali kungekaa aje? Kama angemupokea kungekaa aje? Sisi ndio tungepotea. Sasa Paulo anasema ukumbuke ni mtu alikataliwa ili wewe uingie. Sawa? So yeye akaenda msituni, akaja akakata tawi la msitu ambaye ni wewe, akaja akakuunganisha katika mti wa shamba. Lakini ujue, ukishaingia, ujue wewe umebeba sura ya msitu. Hai? Haujabeba sura ya shamba. Kwa maana hakukukausha. Si wale wanafanya grafeje, inaitwa grafeje. Kingereza tunaita graft, grafeje. Sisi Kiingereza tunaita grafting. Mahali ambapo unabandika kijiti ile umeleta, kwani unakausha? Unakileta kikiwa ifo. Kikiwa fresh. Sawa? Kikiwa na maji ya mti wa kitambo. Sasa wewe alipokuleta hakukukausha, alikuleta ukiwa na maji ya mti wa kitambo. Hai? Kwa hivyo ukiwa shambani unaweza kuwa na tabia ya pori. Wanaweza siwe. Unaweza kuwa shambani lakini bado uko na tabia ya porini. Nikasema hivi. Anaposema umeshikiliwa na misisi. Nilisema misisi huwa imesimamia vitu vitatu. Kitu cha misisi, unaelewa? Misisi tu. Misisi, nisije kutumia Kiswahili upotapotea. Ndiyo moja. Misisi. Sasa misisi nilisema inasimamia vitu tatu. Kitu cha kwanza ni agano. Kitu cha pili ni desturi ama mira. Kitu cha tatu ni sheria. Niseme tena. Misisi huwa imesimamia agano. Agano mnaita nini kikwenu? Sasarano. Haya. Ya pili ni desturi. Desturi ama mira mnasita nini? Mucho. Ndio hiyo kaucha. Haya. Ya tatu ni sheria. Nazo mnasita nini? Amategeko. Sasa misizi imebeba vitu hiyo tatu. Sasa elewa hivi. Ulipokuwa msituni ama porini, misizi ile ya porini ilikuwa imekulisha wewe agano la porini, desturi ama mira ya porini na sheria za porini. So, kwa hivyo wewe una desturi ya pori, alafu una sheria za porini na una agano za porini. Sasa unapo
anatarajia misisi ya shambani itaanza kukugeuza ikupe agano la shambani, desturi za shambani na sheria za shambani. Sasa shida ni hii. Nilisema ulipokuja haukuweza kuunganishwa kwa misisi. Uliweza kuunganishwa mahali pale ukafungwa na karatasi. Karatasi yaka kanafunga ni neema. Sasa umeshikiliwa na neema. Sasa hii muti ambayo umeleta ukashikilia na karatasi, ili ianze kukunywa kutoka kwa misisi hii, lazima itoe misisi yake ijiunganishe. Sawa? Ili iwe sasa haishikiliwi na karatasi, imeshikiliwa na sheria yenyewe. Halo? Tunashereana? Sasa ulipoletwa ukaingizwa mahali hapa, ukasikanishwa mahali pale na kitu kinaitwa neema. Sasa? Neema inamaanisha unapendwa hata kama upendezi. Neema inasema utafanyiwa vyema hata kama haustahili. Sasa? Kumaanisha katika eneo hili umeletwa, kama ni neema imekushikilia, ni kumaanisha haujaanza kukunywa kutoka kwa misisi. Sawa? Kumaanisha kila wakati utaanza kufanya mambo ijengae. Unajua katika dunia hii kuna mambo ya kawaida, mambo tu, na kuna mambo ijengae. Mambo ijengae ni kama sherehe ya ndoa. So, sherehe ya ndoa, chochote ambacho kinafanywa pale ni kujenga, huwa kinajenga. Kwa hivyo kinahusisha mila, agano na sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila ndoa kutahusisha mila, agano ambalo litatumika na sheria. Kwa maana kitu hicho ni kujenga kinajenga. Sasa utakuwa wa Mungu bora haujafika mahali pa kujenga. Utaonekana wa Mungu. Wakati wa kujenga ukifika, wakati huo ndio utajua hauna desturi ya Mungu na hauna sheria ya Mungu. Uko na sheria uliyetoka naye msituni, na agano lako ni lile la msitu. Inua mkono wako, sema haleluya. Sema tena haleluya. Nipeane mfano niliopeana jana na Levera, Pastor Reverend pale. Na Pastor Reverend pale Semahoro. Nikasema Semahoro pale ni rafiki yangu. Semahoro anaweza kuwa sunana wameketi pamoja na Revera. Mama, ukija uone wameketi pale, utafikiria sisi ni wa Mungu. Mpaka kufike siku inayohusisha mjengo. Ai. Sasa nikasema msichana wa Semahoro aje amwambie nimepata fiancé. Atamuuliza wapi? Amwambie ni kijana ya mama Levera. Atamuuliza kwa Wabembe. Unasema unaolewa kwa Wabembe. Aja sikia neno Levera. Amesikia Mubembe. Acha muambia sikia. Kama utaenda, utaenda peke. Peke yako. Mimi siendi. Lakini si wameishi kanisani wakiomba Mungu moja. Wakati wapo ambaye tumeshikilia
kanisa la sasa ni kanisa dhaifu sana kuliko kanisa la mitume. Kanisa la sasa ni kanisa dhaifu sana katika matendo ya Mungu. Ni kanisa liombaye, linaishi msituni kuomba, linaishi katika nyumba ya maombi, lakini bandu nguvu yao haidhiriki, awatingisi inchi. Halo, inchi haisikii wako. Lakini mitume, hata mfalme alikuwa anajua wako. Mwangalie mwenzako, muulize wewe uko msituni shambani na bando ukiwa msituni. Yesu, tuliimba Yesu alitutoa katika porini akatuleta shambani mwa Mungu. Si ni kweli? Na hivyo ndivyo alifanya. Shida ni ya kwamba tuko shambani la Mungu, lakini bando tukiwa msituni, tukiwa porini. Na utajua tuko porini wakati wa kujenga ukifika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Brother Claude, utajua tuko msituni ama porini wakati ule wa kujenga. Wakati wa kujenga utasikia mtu ameongea, usindwe mtu huyo ni wa imani ama si wa imani. Kwa maana ifu ameongea, si mtu wa imani waongea hivyo. Kuna shinda hawezi geuka. Ndio maana tunatakanga kuimba nyimbo za neema, kwa maana ndiye imetushikilia, tulikataa kugeuka. Na Paulo alisema uchunge usije ukatumia neema ya Mungu bure, kwa maana neema ilipeanwa kwa ajili ya kufanya kazi, na kazi yake ilikuwa ikushikilie mpaka wakati utakapogeuzwa. Kanisani ndio kumeketi fitina. Watu wako kanisani wasioongea. Wangali walikatwa porini wakaletwa shambani la Bwana, lakini waongeangi huko. Hata wakiwa shambani bado waongei. Dada, yani unakuta uko shambani na uongei, na unaongei na mwingine ako shambani pia. Huyu ako shambani na huyo mwingine shambani, lakini waonge. Kwa maana walibeba tabia za porini shambani. Kwa maana porini ndio tunakuanga na fitina. Katika shambani tunakuanga na upendo. Lakini ili ufikie upendo ule, lazima ukunywe kutoka kwa mzizi. Huko tunapendanga kila mtu. Kila mtu anastahili kupendwa. Lakini shambani unajichagulia ule utapenda. Na msituni, msituni unajichagulia ule utapenda na unajichagulia ule utachukia. Sawa? Na ukichukia, unachukia vizuri na hakuna atakaye kuuliza, kwa maana ndio tabia ya porini. Sasa tabia hiyo ya porini uliileta shambani. Mahali huwa katika shamba tunapenda kila mtu pasipo kuuliza swali. Lakini sasa ulikuja shambani ukaleta tabia ile ya porini ya kwamba unapenda yule unataka na yule unachukia unataka kuchukia kulingana na tabia ya kule porini. Haiwezi fanya kazi. Vanessa asifiwe. Muulize mwenzako, wewe unaona kama umefika shambani kabisa? E,
Muliza na kuambia, muliza unaona kama kabisa umefika shambani. Mahali, niliwaambia kama kuna kitu kimoja, Yesu hakubandirisha. Alipo kuokoa, kile hakubandirisha ni ufikiriavyo na tamaa za moyo wako, hakuguza. Aliachana na hizo, kwa maana sinastahili kujengwa na tendo na neno. Akakupea nafasi ukajenge. Lakini alisema, ninatamani utafanana nami. Sawa? Lakini kama kuna shida, ukisikia kufanana naye si kuwa mzungu. Unaona, unajua yeye tunajengewa akiwa mzungu. Wasanii wanatupigia Yesu akiwa mzungu, si? Na shetani anapiga kwa akiwa Mwafrika, so. Ukiona picha ya shetani, yeye ni mweusi. Lakini picha ya Yesu ni mzungu, sasa. Yaani kuna vitu huwa anataka kutuonyesha. Mpaka unashindwa. Jinyi wasanii mnachukia Afrika kiwango ya kwamba shetani alikuwa mweusi. Hata ni wa mstuni. Hata wazungu ni wa mzitu. Wale pale hawakuwa mzitu pekee ni Waisraeli. Hata Muamerika. Hata Muingereza ni wa mzitu. Sote tulikuwa mzitu moja. Vanessa asifiwe. Okay, ukisikia Yesu anasema ufanane naye, si uwe mzungu. Tukifikiria basi alikuwa mzungu hivyo wanapiganga picha. Kile anataka ni ubandirishwe nia yako, ya akili yako. Uone mambo vile alikuwa anaiona. Uanze kutazama vile alikuwa anatazama. Na tamaa za nafsi yako siwe kama tamaa zilizokuwa na yeye. Wakati huo ndiye anasema, ninataka ufanane nami. Lakini ukiokoka haufanani naye. Na ndio maana jana nilisema, alisema ya kwamba waliomwamini hakuwafanya wana wa Mungu. Aliyewaamini aliwapea uweza wa kufanyika. Hakuna yeyote alifanya mwana wa Mungu. Halo? Aliwapea uweza. Uweza wa kufanyika. Uweza unaweza pewa na usifanyike. Hai? Unaweza sifue. Unaweza pewa uweza wa kufanyika na usitumie ufanyike. Aliacha ametupea kila mtu aliyemwamini uweza kufanyika mwana. Mwana ni nani? Mwana anastahili kufanana na yeye. Anastahili kufanana na mwana wa kwanza. Mwana wa kwanza ni Kristo. So kutoka pale amekuachia uweza, anakuambia unaweza kaa kama mimi. Unaweza geuka. Mtazame mzuri, mwambie tungali tunaendelea. Je, ni wangapi wangetaka kumuona Yesu? Yaani ungetaka kuona Yesu, ufike binguni umuone Yesu. Sawa. Sawa. Kama unataka kumuona Yesu, ugeuze hapa. Mwangalie mwenzako, mwambie shida yako ni hapa. Tazame tena, mwambie hauko mbali na Yesu. Shida yako ni hapa tu. Hapa pakigeuka. Hapa kukigeuka. Utamuona Yesu. Shida ni hapa. Na kama kuna kitu ngumu kugeuza, kama kuna kitu ngumu kugeuza ni hapa. Nia. Kuokoka ni rahisi. Kwa maana ni yeye anakuvuta. Lakini kugeuka ndio kazi kubwa imeketi. Hapa.
nataka nikuwauliza, je, umeshajikuta ukiwa na ukienda kusoma Biblia unarara, unasinzia? Eh? Umeshajikuta ukijaribu kusoma Biblia unasinzia. Lakini ukiachana na Biblia uende kwa Facebook, usingizi inaisha. Eh? Unajua ni nini hiyo? Ni akili yako imeoza. Akili yako imeoza kiwango ya kwamba haiwezi kubali neno safi kuingia kwako. So dakika hiyo unajaribu kusoma neno safi, akili inajifunga. Ikisha jifunga unaanza kurara. Ukianza kusoma lile chafu inajifungua hivi, unaanza kuingia usingizi maisha. Ngoja nikuambie, kuweza kufanya akili ikubali neno safi na ipendeswe nalo ni kazi kubwa, ni kazi mzito utakayofanya. Hapo sasa mahali tulisoma jana kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Mahali anasema, na Mungu nyinyi mfanywe wasio na hatia katika roho, katika nafsi na katika mwili mbele ya kuja kwake Mungu mkuu. Anatarajia akikuja roho yako iwe safi, nafsi yako iwe safi na mwili wako uwe sawa. Nikasema wokovu wa roho hauna shinda, kwa maana ukisha kiri Yesu, roho ndiyo ufufuka. Kwa hivyo roho uokoka. Lakini nafsi ndiyo inakataa, kwa maana nafsi ni mawazo, ni hisia na ni mapenzi. Halo. Kwa hivyo hiyo unaona ikilalisha wakati unasoma Biblia ndiyo inaitwa nafsi. Na nafsi ikikataa, hauwezi songa mbele. Kwa maana badiliko linastahili kuanzia hapa. Hapo ndio badiliko linastahili kuanzia. Akili ikikataa badiliko hilo, badiliko hilo haliwezi fika. Haleluya. Sasa shinda si kuletwa pale. Niwaambia Yesu alisema, mimi ndiye msabibu wa kweli, Baba ndiye mkulima, nyinyi ni matawi. Kila tawi lililo ndani yangu lisilo zaa, Baba yangu atalikata. Sasa wewe ni mmoja ya tawi lililoletwa ndani. Lakini ukishaletwa ndani, Baba ambaye ni mkulima atatarajia mazao. Akikaa sana na usisae utakatwa. Ah. Yesu ni mzabibu, hata yeye si mkulima. Yeye ni mzabibu. Sisi ni matawi. Mkulima wa shamba hili ni Mungu Baba. Yesu, kazi ya mzabibu ni kutoa matawi. Sasa ndio kazi ya Yesu, ndio ya kutuleta, kutuokoa. Ndio kazi ya mzabibu kutoa matawi. Lakini si kazi ya mkulima kutoa matawi. Ni kazi ya mkulima kuangalia matawi na vile inazaa. Kwa maana kila mkulima analima akitarajia faida. Ae? Kila mkulima ana haja ya faida. Sasa tawi moja liko hapa. Lilitoka msituni. Liko hapo. Mungu Baba atakaa kiria, atakiwa anapitia shambani lake. Anaangalia tawi hili. Okay. Yesu anasema mkulima, kumbuka mkulima ni Mungu. Mkulima moja alipanda mtu wa msabibu. Alipopanda akangoja miaka mingi,
ikakataa kuzaa. Akaenda kwa wafanyikazi. Anawaambia nikatieni mti huu. Uache kuleta kiburi katika shamba. Anawaambia wakamuita, anawaambia mkubwa, tupe mwaka ingine moja. Tuongezee mbolea, tuongezee fertilizer. Tuone kama itazaa. Mkulima kumbuka ni baba. Na kwa kila mtawi lililo kwake alitarajia lisai. Na hii ndilo tunda la Roho wa Mungu. Ni upendo, ni imani, ni utu wema, ni uvumilivu, ni kiasi, ni fadhili. Hiyo vitu. Sasa hicho ndicho Mungu anatarajia kuzaliwe. Kwa hivyo atakuja kwa Kironde, afanye mama yule apitie pale, akukose. Mungu aone kama wewe unabeba upendo. Aone. Atafanya ili aone kama unatunda uvumilivu. Ni mambo atafanya yawe magumu mahali ulipo. Aone kama unaweza keti kwa uvumilivu ukimngoja yeye. Aone, je, unaweza kufumulia ama utaanza kuongea mambo? Unaanza kuongea kama mwendo wazimu, kwa maana hakuna pesa. Angalia mwenzako, muulize una hakika ulitoka msituni? Yani una hakika wale walibaki msituni na wewe uko shambani, una hakika mna tofauti ama tofauti ni ya mahali huko? Mara tuna watu kanisani na atatoka kisiri aende akunywe pombe na anakuja kanisani na akitoa sadaka anatoa ile nono ile kubwa, lakini akimonyoka jioni unamkuta mahali na chupa anakunywa kidogo. Anasema hata Paulo aliambia Timotheo kunywa kidogo kwa ajili ya tumbo. Unakuta mwingine, niliona mhubiri moja kwetu ameenda ametoka kanisani akatumwa kanisa nyingine ya mbali, akaenda akaweka mwanamke mwingine, ameacha siuya wake. Sasa ameacha huku, sasa tuseme ni Bukavu na huyo reverend ametumwa Baraka. Sasa akaenda Baraka kuhubiri. So hata beba bibi kwa maana kuna watoto. Anaacha hao na watoto, akivika Baraka anatafuta kamsichana. Sasa alipoitwa kikao cha kanisa, alikuja na Biblia. Akasema, ndugu zangu, Biblia inasema Daudi alipolala na mke wa Uria, neno Mungu alimuuliza, kama ungechukua msichana ambaye hajaolewa, ni nani angekuuliza? Shinda ni vile umechukua bibi ya mtu. Anasema, ndugu zangu, mimi ni bibi ya mtu nimechukua ama ni mtu ambaye hajaolewa? Akawaambia, je, si Mungu anasema mimi ndiyo Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo? Akamuuliza, ndugu zangu, Yakobo alikuwa na bibi ngapi? Wane. Si Mungu alisema yeye ni Mungu wa Yakobo akiwa na wake wane? Ibrahimu alipata wangapi? Alikuwa na wengine wengi. Je, akamuuliza Sulemani, mtu aliyepewa hekima na Mungu, alikuwa na 1000? Anamuuliza na Daudi, mtu wa moyo wa Mungu, alikuwa na wangapi?
Solomon, nimesema Solomon 1000. Akawaambia ndugu zangu, mimi nimechagua kufuata baba zangu wa imani. Waliompendeza Bwana na yote aliyependeza Mungu, hakuwa na mke mmoja. Kuna siku nilitoka hapa kuhubiri Bukavu. Nilipofika pale Kamembe, tukapanda gari moja na mzee mmoja, pia alikuwa ametoka kuhubiri Bukavu, lakini yeye ni Muganda. Muganda. So tulipopanda gari tukienda Kigali, tukaanza kuongea, tumejua sasa ni pastor, akaanza kunihubiria vile sasa anaanza kupigiwa simu na mabibi zake. Ananiambia niko na mabibi wanne. Namuuliza wewe. Akaniambia sasa hata huko Bukavu nimepotoka. Nimepata mmoja, ningetaka sasa nirudi kwetu nikuje nilipe mahari ili sasa nimchukue akiwa watano. Namuuliza na umetoka kuhubiri? Ananiambia ndio. Aniuliza kwani kuna shida? Zetu wa imani, hakuna aliyekuwa na mke mmoja. Sasa ukiwa na mke mmoja ndugu, unakosea Mungu. Alinihubiria injili kutoka Nyungwe mpaka tukafika Kigali. Maana kama unasema nimeshikiliwa na neema ambayo ndiko karatasi kale, basi mimi nitaingiza misisi yako vipi ili niweze kugeuzwa? Nikasema hivi, Paulo alisema waliokatwa walikatwa kwa sababu ya vitu mbili. Kitu cha kwanza ni imani, hawakuamini. Kitu cha pili, hawakutii neno. Sawa? So, unaweza niambia Waibrania walisema 11, hakuna mtu atakaye mpendeza Mungu pasipo imani. Alafu anasema kwa maana ajae kwa Mungu lazima aamini vitu mbili. Kitu cha kwanza, aamini Mungu yuko. Kitu cha pili, aamini Mungu ulipa watu wake wamtafutaye. Sasa unaweza amini Mungu yuko, lakini usiamini anasaidia wanayemtafuta. Kwa hivyo wakati wa hatari, moyo wako usiweze kungoja. Hai? Kwa maana moyo wako haujashikilia kitu hicho kama imani ya kwamba alisema yeye atawashughulikia wote wamtafutao, na kitu hiyo kiwe ni thabiti katika moyo wako, hauyumba yumbi kuhusu kitu hicho. Ukitaka kujua ujaamini, uingie shida mahali unastahili kumungoja. Alafu usikize moyo, wasiwasi ambaye moyo iko nayo. Wasiwasi hiyo ndiyo inakwambia bando haujaamini. Haujaamini.
ufike miaka makumi tatu ukiwa hujaolewa, unaanza kubadilisha maombi. Kwa maana moyo umeshaingia wasiwasi. Uwezi tena kushikilia Mungu. Ukikutana ukifika miaka makumi nne, unakutana na wanawake wanakuambia, sikia, watu upotereanga kanisani. Ndio kwetu tunasikianga wakiambiwa, unaweza kanakaa kanisani upotee. Usiwe mjinga. Kama uolewi, tafuta mtu upate mtoto. Ili useeke ukiwa na kamtoto. Ili wakati wa usee wako, kamtoto kako kakushughuliki. Wetu ndio wakianza kuseeka wasichana, ndivyo wanaambiangwa hivyo na wanawake wenzake. Waambia wewe utakaa kanisani hapo upotelea hapo. Kanisa unaweza ndanganyo hapo. Unandanganywa na mhubiri na yeye ameolewa. Mama Reverana kundanganya hapo vile utangoja Mungu na yeye ame na watoto wake wangali wanakomaa. Wewe taangalia miaka. Na mimi na force, mbona force unaelewa? Mahali mwanamke ufika anaacha kupata watoto. Kiingereza naita menopause. Ambiyo imekaribia sana. Imani hile inaanza kufa. Lakini kutoka akiwa na miaka 20, alikuwa anasema nangoja Mungu. Na mimi siwezi enda mpaka wakati wa jaribu la kumungoja. Na moyo wake ungali unaamini atapata mtoto. Akiwa na miaka 100. Biblia inasema Ibrahimu alimuamini Mungu, ikahesabiwa kwake kama haki. Halo? Aliamini mpaka ikahesabiwa kama haki. Moyo wake hautingiziki. Hana imani kwamba kama ni Mungu alisema atafanya. Lakini ni rahisi kusema unaamini mpaka ufike mahali ilipo. Mahali pa imani panastahili ku exercised. Mahali sasa si kusema, ni kuamini, unastahili kuamini. Brother. Upate ugonjwa na uamini Mungu atakuponya. Wengi wetu ukienda uambiwe una kansa, unaanza kuhesabu siku. Hata ukiomba unasema unasikia moyo ikikwambia naiponyangi, uaiponywe. Ukiambiwa iko stage ya tatu, unaanza kutetemeka. Sasa maombi yako ni ile ya kulia tu. Oh Mungu saidia. Oh Mungu saidia. Mungu usipokuja mimi nitakufa. Auamini ni kelele unapiga. Si kuamini unaamini. Mwenye imani moyo wake hautingiziki. Hautingiziki. Ilikuwa na mama wa kanisa la Methodist huko kwetu. Nilikuwa nimeenda kumtazama, alikuwa rafiki yangu. Nilikuwa nahubiri kwao. Kwao ni mbali sana na kwetu, ni parokia nyingine. So nilipokuta niliambiwa ako mgonjwa. Sasa nilipoenda kukuta kumtafuta, nikaambiwa ameenda Nairobi hospitali. Mama amegonjeka ya kwamba anaenda na magurudumu zile zinaita wheelchairs. Unaita hizo? Gari za magurudumu haya. Hizi ndo zinaendeshwa. Ikafika mahali akawa atawekewa choo pale kwa kwa maana atakuwa anaenda choo hapo. Hawezi amuka. Akaniambia akaenda hospitali moja Meru. Kuna hospitali kadhaa pale. Akaenda mwisho akamwambia mtume Nairobi. Anaambia
pia nilipoenda Nairobi wakasema watume kipimo kimoja South Africa. Waliambia nilipotuma wakaja, aliambia daktari, nikaona daktari hataki kunieleza. Lakini akaita, walikuwa naenda na dada yake mkubwa. Niambia nikaona ameita dada yangu na ndugu yangu. Niambia nikasikiza, nikasikia akiwaambia dada yenu ni kansa yako nayo. Na kansa iko stage 3, stage ya 3. Akaniambia nikasikia, akaniambia niliposikia, akaniambia nikakumbuka neno ulilotuhubiria. Imani ndani ya Mungu. Akasema, akaniambia, nikaambia moyo wangu sikia. Jambo hilo umesikia. Ulidharau. Na uamini hivi. Kansa upona. Alafu anawaambia, sitakataa kunywa dawa zile zinaitwa za kemo. Sitakataa kunywa. Lakini akamwambia sikia dawa. Kwa maana watu wote utaka kunywa dawa za kansa, nywele zinapote, zinaisha. Awambia sikia, wewe dawa, utaenda mahali unatumwa na nywele uachane nayo. So akaniambia, my sister, ndanda yake alipokuja, ah, akamwambia ndanda usistuke, si nimesikia daktari akikwambia ni kansa niko naye. Sasa usisumbuke, wewe twende. Sasa siku ile nilikuwa nimeenda kumuona, nilikutana naye kwa barabara, anaenda kwa nduka yake na miguu. Mtu ambaye alikuwa anaenda choo kwa ndumuira yake, uruche. Namuuliza ni nini kilitendeka. Akaniambia niko sawa. Aniambia nimeenda, nikamwambia akatumpime tena. Ikatumwa South Africa. Ilipokuja inasema kansa imekwisha. Daktari akamuuliza sama, akamwambia mama, wewe ni nani? Akamuuliza kwa nini? Akamuuliza kansa stage ya 3. Kuponya kwa miezi 2. Akamwambia mimi ni mwana wa imani. Mwana wa imani ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo sisi tuliwi na kile umesema. Kwa maana nina imani. Biblia inasema ni kuamini. Kwa hivyo kama utaketi katika shamba lile, utaketi shamba lile na imani. Ai? Bwana Yesu asifiwe. Kile kitakachokuweka hapo ni imani. Na ni lazima uwe na imani isiyotingizika. Ukiwapo kwa shamba. Kwa maana wale walikatwa ni imani hiyo walikosa. Haleluya. Una hakika wewe unaamini? Unaweza tu amini kama hujapatwa na kitu kibaya. Kwa maana ni kinywa kinasema mpaka siku ya kujaribiwa imani ifike. Mpaka siku ya jaribu la imani. Wakati kuliingia tsunami. Tsunami unapata. Ile ya bahari Hindi. Kuna mama moja. Alipoona maji inakuja. Ni mama mkongwe. Najua maji ile ilienda speed ya 800 kilometers per hour. Ndiyo speed kubwa kuliko ya ndege. Kumaanisha maji ikitoka hapa Kivu. Ukiwa Kigali, kabla haujafika junction ya kwenda Vyumba, itakuwa imekupata. Itakuwa imekupata. Mama yule mahali aliketi, aliketi kwa nyumba yake, anaona maji inakuja ikibeba. Aliketi kwa nyumba yake akasema, Mungu alisema aweka imani ndani.
maisha yako ni imani ndani ya Kristo Yesu. Hicho alichosema uamini, hata kama ni kufa unakufa. Uamini, ndivyo alisema. Na kama ni yeye alisema atafanya. Amini. Wow. Wakati Mungu alinituma, kitu cha kwanza aliniambia nisifungue kanisa. Aliniambia usije kufungua kanisa. Uache wale wameitwa kufungua kanisa ku. Wahubiri wengi wakaniambia utakufa njaa. Kwa maana fungu sote saa 10 ni saa kani. Ni saa kanisa. Wahubiri sawa. Na nilikuwa nimesoma. Mimi nimesoma kabisa, kusoma. Nimefanya economics. Na nikamaliza. Na nilikuwa nimepita sana. Niwaambia baba yangu alikuwa mtu mkubwa kwa serikali. Nililetewa barua ya kwenda kufanya kazi benki. Mungu akaniambia usiingie huko. Nataka kukutuma. Na mahali nitakutuma, enda uhubiri neno langu. Huko ndiko chakula yako iko. Wakaniuliza brother, utakufa njaa. Na watoto wako watasoma. Nawaambia aliyeniambia niende. Sikusikia akiongea juu ya shule ya watoto. Na anajua wanasomanga. Na sikusikia akisema juu ya chakula. Na anajua tunakula. Na sikusikia akisema juu ya vitu vingine. Aliniambia uende. Ukahubiri neno langu. Nikaondoka. Wakaniambia tutaona. Utaona vile utakufa njaa. Hata bibi atakutoroka. Kwa ajili ya umasikini yako. Akinitoroka, sawa. Sina shida na bibi. Kama ametoroka kwa ajili ya umaskini, kwa ajili ya imani, hakuna shida. Nikaanza kufuata. Nikaitwa na watu wetu nyumbani. Wakaniuliza, umekataa kazi ya benki na ukiwa umesoma kabisa. Nikaambia, kwa maana muumba mbingu na nchi ameniambia anataka kuniajiri. Sasa nauliza, sasa utakataa kazi? Na muuliza, nitakataa kazi na niko kazi. Kwa nini nataka mbili? Halo? Mi niko kazini. Ameniajiri akanituma. Sasa unaniambia nimekataa kazi. Ni vile nimechagua kazi mbili. Simekuja mbili mara moja. Sasa nikachagua moja, nikaacha hiyo ingine. Unaambia basi sufungua kanisa, uwe unaletoa sadaka. Unaambia hakuniambia hivyo. Hata njia kuletoa sadaka hakuniambia njia hivyo. Aliniambia nimfuate. Na akaniambia ukienda, hakikisha tu hapo unahubiri uwepo wangu huko. Uwepo wangu ukiweko, chakula yako itakuwa hapo. Kwa maana watu ni wangu. Na mimi ndio nitawaamulisha wakulishe. Mwambia sawa. Naondoka. Siku moja tulienda kuhubiri Sursi, ilikuwa na akina Manase. Sasa tukiwa pale tunahubiri na akina Manase, kukaja generali. Nakumbuka wakati generali mmoja aliingia kwa mkutano. Lakini sifikia aliama huko sana. Ama sijui kama kati yako. Generali akaja, akaketi pale. Unajua nikiwa na uhubiri niliona kuna kanali Mkisa alikuwa kwa mlango. Alafu kulikuwa na makanali, kanisa hili lilikuwa na kanali mingi. Mimi nilikuwa nafikiria ni kanisa ya jeshi. Kwa maana asha sijui ni kanali gani, sijui mingine kanali, ilikuwa na makanali mingi. Sasa Mkisa, wakati nilikuwa na uhubiri, nikaona Mkisa mahali yako, amesimama wima hivi.
akiwa anaingia pale kwa gari akaniita. Mimi natoka. Aliponiita akashuka kwa gari. Sasa gari kuna gari mbele na nyuma imejaa majeshi. Sasa akaambia twende. So wakaenda mbele na jeshi lingine kwa nyuma, sio tunaenda tukiongea. Tulipotokea akaniambia umehubiri nikaguswa ndani. Sasa tulipofika mahali akaniambia nimesikia nikununulie chai. Sasa si akaweka mfuko. My friend, si alinipea pesa. Pesa. Paka nikasema kumpe pesa sinakuanga na watu. Hata generali alikuwa na chakula. Kutoka siku hiyo mimi sijaona generali tena. Sijaimuona. Tulipokati na sangazi wangu. Tuliketi akaninenea bibaya. Kwa maana nimekata kazi. Akanisomea. Sikuwa nimeoa. Akaniambia sasa wewe unajifanya hapa. Ukioa si kama ukiwa peke yako. Hautapata chakula. Na ukisaa watoto watakufa njaa. Nikamwangalia nikamwambia sangasi nisikize. Wacha kusumbua Mungu. Mungu hawezi kunipea sahani mbili wakati niko peke yangu. Bibi akikucha, Mungu ataleta sahani ya pili. Mtoto akikucha ataleta ya tatu. Huyo mwingine akikucha ataleta ya nne. Wakienda shule ataleta fees. Na nikamwambia sitawahi ongea nawe tena. Nitaongea nawe tena nyuma ya miaka 10 nikimaliza kuoa. Ukiona nimeoa hivi nitaongea nawe tena miaka 10 ikiisha. Akaniambia sawa. Miaka 10 ilipoisha nilienda kumuona na gari nikiwa naendesha. Nikamwambia nimekuja. Nilikuambia nitarudi miaka 10 ikiisha. Ananiambia wewe mimi sikusema kitu, acha usiniletee laana ya Mungu hapa. Nawaambia sikia, bwana yake ambaye ndio uncle, ndio mjomba yangu, ndio ndugu ya mama yangu. Alikuwa mkubwa wa askari. Nawaambia mkubwa yako, baba bwana yako alikuwa mkubwa wa askari. Angalia gari ile anaendesha, ni mzee. Watoto wenu hawakusoma shule zile watoto wangu wanasoma. Wanasoma shule nzuri. Shule nzuri na zinalipwa pesa nzuri. Sasa ananiambia, mimi sikusema mambo ya Mungu. Achana nayo. Nikamwambia Mungu aliniambia niende na imani na moyo wangu. Sasa nikikuja Bukavu, mimi nikifika pale, nafika, ninaambia Mungu, unaona nimeingia, nimefika Bukavu. Sijui watu hawa wanataka nini. Mimi hata sikuwa ninajua nitakuhubiria nini. Nilipowekwa kwa hoteli pale Nandi, nikaingia. Nilipoingia nikaketi kwa kitanda. Nikasema bwana, nimefika. Warumi 11. Ni moyo unasikia ukisoma. Kutoka pale nachukua Biblia naangalia. Kwa hivyo mimi nikitoka kwetu hatuzifikirie nimepanga injili. Ya ile nimeandika umeshaiona mimi na kitabu hapo. Ya kile nimeandika kile nitakuhubiria.
nikifika tu ndio nitaketi. Nimwambie Bwana, niko Bukavu. Wewe ulinituma. Sasa namuombanga vitu mbili. Kuna mzee mmoja alinifundisha jambo, alikuwa anahubiri sana. Alikuwa anatenda miujiza, lakini alikuwa maskini sana. Siku moja akauliza Mungu, kwa nini unanitumia hivi lakini mimi hata kiatu siwezi jinunulia? Mungu akamwambia, je, hivyo unaamini ukiokelea mtu mikono atapona? Je, unaamini hivyo ninaweza kukutajirisha? Anamuuliza kwa nini? Anamwambia uamini kabisa. Akamuuliza kwa hivyo. Akamwambia ukienda mkutano, kila mkutano unaenda, nimeweka chakula yako wapi? Hapo. Ukienda uitishe. Anamwambia nitaitisha. Bila ukifika kwa kule, omba Mungu, mwambie Bwana, ponya watu wako na pia usisahau mimi. Mtazame tena, mwambie amini. Mwangalie mwingine, mwambie amini. Mwambie watatu, mwambie amini. Na uwe na imani ndani yako isiyotingizika, iketi kama nanga moyoni. Kiwe ni nini unasikia moyo wako ikuambia, hakika hakika Mungu atakuwa. Ni moyo hausumbuki, mambo hayendi vizuri, lakini unasikia moyo ukikuambia hakika hakika Mungu atakuja. Usisumbuke. Hiyo ndiyo inaitwa imani. Ndio Israeli walikosa. Israeli walikosa kitu hicho, wakakatwa. Lakini wewe uliletwa kwa imani. Walikata imani, ukaambiwa wanje, unaweza chukua imani nikuleta pale. Ukaleta. Kwa maana yote akae hapo ni imani na moyo. Halo. Yoyote akae pale ni imani ina moyo. Na unastahili kuamini Mungu yuko, na unastahili kuamini yeye analipanga. Na utenda mema. Kitu cha pili. Wakakataa. Sasa hapo ndipo tuko. Akakataa kutii. Mahali tumesoma Petro anasema, sasa mmetakaswa nafsi zenu kwa kutii neno la Mungu. Umetakaswa kwa kutii. Sasa elewa hivi. Ukisha mahali atakuleta, kumbuka nimekuambia bado uko na mira na vitu vya polini viko pale. Kilichokuleta ni neema, sawa? Kwa neema tuokolewa. Lakini hili uweze kubadilishwa, lazima ufike mahali pa kulitii neno. Sikia tena. Kama utaweza kubadilishwa, lazima ufike mahali pa kutii neno lake. Na unastahili kulitii hata kama unakufa. Siku moja wakati ule wa corona, si tuliambiwa tufunge mask. Sasa ikawekwa kama sheria. Siku moja nikatoka kwa nyumba, sikuwa niende mbali, hata nilikuwa naenda karibu, lakini nikakutana na maskari. Wakanikamata. Wakaniambia una mask. So tukakamata watu wengi, tukawekelewa kwa gari. Tukifika kwa barabara, wanasema aliye na 500 alete tumwachilie. So aliye na 500 anapeana, anaambiwa gari inasimama, shuka, anashuka.
mimi nilikuwa hata nimevaa mzuri sana. Askari moja akaniangalia, akaniuliza ndugu, hivyo umevaa, umekosa 200. Nikaingiza pesa, nikaingiza mkono kwa mfuko, nikatoa 2000. Gharama ya 200 ni kubwa sana kuliko kufungwa. Akaniuliza, unamaanisha? Anaambia unajua nitakupeleka kotini. Na unajua sheria ilisema ukipata bila mask ni 20,000 ndio utatoka naye. Sasa unakataa 200 ukalipa 20,000. Nikamwambia nisikize mkubwa. Gharama ya 20,000 ni ndogo sana kuliko ya 200. Akaniuliza unamaanisha? Nawaambia mimi ni mwana wa imani. Na nikiwa mwana wa imani, kuna njia niliwekwa ndani yake na neno ninaloamini. Na neno hilo liniambia, rushwa ni dhambi. Aniambia sawa, wacha imani hii kutetea huku ndani. Kaya kwa ndani. Wakati huo pia ndio kulikuwa kumewekwa kafyo ya saa moja, ya kwamba kutoka saa moja mtu asionekane nje. Sasa wakatuweka hapo tuko wachache, wakatuweka pale mpaka saa moja ikiwa imebaki dakika tano. Sasa ametuma maaskari nje kwa ajili ya kushika watu kwa ajili ya kafyo. Sasa ametuachilia mahali tutashikiwa ya saa moja ili turundishwe ndani tulale. Kwa maana sheria ya Kenya inasema askari akikushika asubuhi hastahili kukuweka ulale jela kulingana na sheria. Anastahili kukupeleka koti. Koti kwa. Akikupeleka kotini kama anaona haja ya kukushikilia, aende aeleze hakimu, judge. Amwereze, janji ndiye anaweza mpea ruhusa ya kukushikilia. Na kama janji aoni kuna maana ya kushikilia, janji anakuachilia, anakuambia utakuja kuitika kesi ukiwa unatoka nyumbani. Sasa polisi wale wanajua sheria hiyo. Sasa hawataki kutuweka kwa maana ulitikisika asubuhi. Sasa wanataka waende watusike ya jioni mahali tutalala sasa. Mungu akasaidia, tulipokuwa tunatoka hivi mvua ikanyesha mingi, askari wote wakarundi ndani, sisi tukatoroka nayo. Sasa tumeambiwa sasa hizo ni Ijumaa, tumeambiwa tukuje siku ya pili ndio tutapelekwa kotini. Tukarundi asubuhi. Tulipokuja Jumapili, siku ya pili tukawekwa kwa, wakasema wananiuliza ndugu, ulikosa 200 kabisa. Naambia mkubwa, si nilikwambia sijakosa, pesa niko nazo, ni imani inanifunga. Wakatupeleka kotini. Tulipofika judge akatusomea, naambia una hatia, unasema ndio niko na hatia. Akatuambia jitetee. Mimi nawaambia naomba kusamehewa, sitarudia. Judge akatuambia acha niingie hapa nirudi. Kurudi akasema nimewasamehea wote. Askari akakuja akaniambia, na kweli unaombanga. Sasa amekusamea hivi hivi hivyo tu bila pesa. Siku ingine wakanikamata, nimeendesha gari kwa barabara na imeisha gurudumu. Akanisimamisha nikasimama. Wewe, akaniambia shuka mkubwa. Nilikuwa nimetoka kuhubiri mahali. Nikashuka. Akaniambia wewe angalia gari. Namwambia na ni kweli hiyo mguu imeisha ofisa. Imeisha. Sasa wewe unastahili kufungwa ndani. Okay, nikamwambia ni sawa, hakuna shida. Akaniambia wewe unataka nini? Nikamwambia sheria ya Kenya ilipokuweka barabarani ilikupea njia mbili. Njia ya kwanza ni uniandikie niende kotini nijitetee, ama koti nilipi. Ama wewe
Namwambia wasee uongea na ndio tunafanya. Akaniambia sasa ni watu ni kusaidiana. Wewe ukienda pale ni 20,000 na hakuna mmoja wetu atasaidika. Sitaenda kwa serikali. Hata sikienda staibu huko juu. Sasa wewe si ulete 2,000 tu. Namwambia sina. Lete moja basi. Namwambia hata hiyo sina. Hata 500. Namwambia mkubwa, si pesa sina, ni imani inanifunga. Imani imenifunga. Akageuka akaniuliza, wewe ni pastor? Nikamwambia ndiyo. Akasema, akaniambia si neno la Mungu lilisema. Ukishikwa na mustaki wako, muongee kabla haja kupeleka huko mbele. Nikamwambia na neno pia lilisema, yoyote atakayeongeza kitu kwa ajili ya manufaa yake kwa neno hili, naye ataongezewa viboko, na atakayepunguza atapunguziwa ufalme. Akaniangalia akaniambia, pastor, wewe enda tu, enda kabisa, na ukienda uniombee. Anasema walikataa kutii neno la Mungu. Walikataa kutii. Na shinda tulio naye hatutii neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe ni mtiifu kweli. Wewe unatii. Unataka kwenda mbinguni lakini huo unatii. Wakati mwingine kulitii neno la Mungu ni kama kuchagua kufa. Hai? Na ngoja niwaambie, Yesu alisema hivi. Yoyote atakaye kuokoa maisha yake atayapoteza. Lakini yoyote anayapoteza kwa ajili yangu atayapotea, atayapata. Unajua kupoteza ni nini? Kutaka kuokoa. Kutaka kuokoa maisha. Neno la Mungu ili ujiokoe. Sasa Yesu anasema yoyote atakaye kujiokoa yeye kwa expense ya neno langu, kumaanisha akiwa hataki kulijali neno langu, ajaribu aokoe maisha yake, ni sawa, atayapoteza jana. Lakini yoyote atakaye sema wacha ipotee, bali nisikilie neno la uzima, alisema mtu huyo ndiye atakaye okoa maisha yake. Ni mara ngapi tumejaribu kujiokoa bila kulijali neno lake? Anasema mjue waliokuwa pale waliondolewa kwa sababu ya kutotii. Akasema na mkiwa na tabia hiyo hiyo, hata nyinyi atawakata kama alivyokata waliokuwa ndani. Haleluya. Hayo masini viso viso uliteka. Umutayu ni nambala kubuga nasu. Rakusu. Tukumba tukueneza.
tukumba tukueneza uzime mwana ayo mazi ayo maskini sumizo muniteka umutai unibarako kubanazi uraku sumizo tukumba tukueneza uzime Yo, man.